Hello my sweethearts, karibuni tena kwenye channel yetu ya Urembo. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kupaka makeup uso mzima, full face makeup, na nitaenda kuonyesha bidhaa ambazo tunazotumia, lakini naenda kupa full face makeup hatua zote kuanzia pale kuja kupata muonekano ambao uko neutral, lakini pia una glow, yani makeup ambayo haijakaa kama majivu, haijapauka wala haijakakamaa, iko glowy, iko ina glow yani. So tunaenda kufanya huu muonekano. Taanza na hiyo nectar, glow nectar moisture, nourishing serum primer. Hii ni kutoka Makeup Maker. Hii ni kama moisturizer au serum ya primer ya serum, kwa sababu ngozi yangu saizi niko kwenye treatment ya chunusi, ngozi yangu inakuwa inakauka sana, kwa hiyo ndio maana natumia hii serum primer ili kufanya kuipa ngozi yangu ile moisture. So na pia kwa sababu pia muonekano wa leo ni kwamba tunataka muonekano ambao makeup haijapauka, makeup haijawa kama umepaka majivu. Then tunaenda kutumia kupaka hiyo primer, in moisturizing primer. Moisturizing primer ni primer kwa ajili ya watu wenye ngozi kavu. Kama una ngozi kavu, tumia primer ambayo imeandikwa moisturizing au hydrating. Hizo ni primer ambazo ni nzuri sana kwa watu wenye ngozi ambayo inakauka, na pia inasaidia ngozi yako kupata ule unyevu. Kwa hiyo ndio maana tunatumia hii, kwa sababu muonekano wetu wa leo kama tulivyosema, hatutaki makeup ambayo ni kavu au imekaa ina majivu. Tunataka makeup ambayo ngozi inaonekana ina glow, yani kama haionekani kama ngozi ambayo imepakwa poda nyingi au imepakwa poda ikapauka. Tunataka muonekano ule wa makeup ambayo iko natural. Then tunaenda color correct. Color correct ni kuziba madoa. Nitatumia hii concealer ya orange kwa sababu ngozi yangu ina madoa meusi. Kama ngozi yako ina madoa mekundu, vidoa vyake ni vyekundu, tumia concealer ya kijani. Then naenda kutumia brush kwa ajili ya kublend. Kwa naenda napaka kila sehemu kwenye vidoa na nini. Ngozi yangu bado ina struggle na chunusi wapenzi, but hopefully tutafika hivyo ngozi guys. Ukiwa na struggle na chunusi, yani inakuwa sometimes inakuwa sawa, inafika after some time inaanza tena kurudi kule mwanzo. Asikwambie mtu chunusi So na blend na kublend. Unaweza kuona hata ukiangalia ngozi yangu ina mng'ao fulani hivi, haijapauka, haijakakamaa. Kumbuka pia unapotumia hizi products za chunusi zina makemikali, zina nini, kwa ngozi inakuwa kavu sana, inakauka. So pia hata kama una ngozi yenye mafuta, usisahau kupaka moisturizer, lakini kwenye primer wewe utapaka primer ya watu ambao wenye ngozi yenye mafuta. Unaweza kuona nishaziba madoa, na sasa tunaenda kwenye hatua nyingine, kupaka eyeshadow. Eyeshadow yetu ya leo tunaenda kupaka tu neutral ambayo haina makolokocho marangi mengi, kwa sababu tunataka neutral, muonekano ambao uko very neutral, uko very natural, upo kimya, how shout. Natumia hiyo concealer. Unaweza kutumia concealer yoyote ambayo unaweza kuipata. Mimi nimetumia hii, lakini iwe imekuzidi weupe mara moja mara mbili, na isizidi weupe sana. So natumia hiyo kama primer ya eyeshadow, lakini kama una primer ya eyeshadow unaweza kutumia, lakini mimi napendelea sana kutumia concealer kama primer ya eyeshadow, kwa sababu kwanza inarekebisha rangi hapa kwenye jicho langu, rangi inakuwa sawa, rangi ya ngozi. Then naenda kuiset hiyo primer yangu kwa kutumia hiyo powder, setting powder. Unaweza kutumia yoyote, mimi natumia ya Kicks, lakini unaweza kutumia banana powder, unaweza kutumia powder yoyote. Baada ya kuset, sasa tunaenda kutumia hii back to basic eyeshadow palette. Hii ni palette kutoka Makeup Maker. Palette yao ina hizo neutral colors. Nitatumia hizo shade mbili. Nitaanza na hiyo, nitakuja na hiyo brown ambayo imekolea, then tutaenda na rangi nyingine. Kwa naanza na ile naipaka uko above, juu ya crease area yangu, yani tuseme chini ya mfupa wangu wa nyusi. Kwa hiyo na blend hapo pote kama hivyo, just ku blend in hizo rangi. Then nakuja na hiyo dark brown ambayo tuseme chocolate coffee brown, naenda kuipaka hapo kwenye kidunguli changu cha jicho. Kama nilivyokuambia, tunapaka makeup simple, hamna marangi, kwa hiyo hatutafanya cut crease wala nini. Hii ni makeup ambayo hata wewe ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaipaka mwenyewe. Umeamua tu unatoka out na mumeo, unatoka out na marafiki zako, unatoka out mwenyewe, unapaka hii, unaenda kwenye harusi, wewe ni mgeni wa harusi, unapaka. Kwa hiyo kisha tunaisambaza pale kwenye kidunguli. Baada ya hapo sasa nakuja sasa hii hapa. Kwa ile brown tulioipaka ni tumeipaka ili tuje tukija kupaka hiyo brown nyingine ya mingawe iweze kushika vizuri, ionekane pasiwe na mialama au mapengo, kwa sababu ukipaka tu Kwa mfano zamani mimi mwenyewe nilikuwa nakapaka eyeshadow, napaka tu ile nikisha paka concealer, nakuja napaka moja kwa moja rangi ile ya mingaro juu
Ina maana pale sijatanguliza rangi ambayo inafanana na ile ya ming'aro. Lazima uanishe ili rangi ishike vizuri, ionekane brown, iwe imekolea, imekaa vizuri. Natumia eyeliner hiyo ku eyeline jicho langu. Kama unaanza ni mtu ambaye sio mzoefu sana wa makeup, na kushauri tumia hizi eyeliner za marker pen kwa sababu hazivuji, tofauti na zile za maji au tofauti na zile za penseli. Za penseli kwanza ni nene, inabidi uanze kuchonga chonga na nini. Then naenda na hiyo ultra black Flama. Hiyo eyeliner hiyo hapo nimenunua Flama kwenye maduka ya Flama. Unaweza ukaenda ukapata hiyo eyeliner au inakuaga haichuji hii na inakolea vizuri. Kwa hiyo naenda tu kufuatisha frame ya jicho langu, shape ya jicho langu, tengeneza shape kwenye jicho langu kama ambavyo unaona, ndicho ambacho nakitaka kukifanya. Umeona? Kwa natengeneza namna hiyo, and then nachora na huku, nafuatisha jicho kama jicho bila kupaka eyeliner linaonekana liko flat guys, linaonekana halina shape. Lakini ukipaka eyeliner kwanza jicho linatokeza vizuri, linapendeza. Then natumia hiyo setting spray. Hii ni all purpose setting spray kutoka Makeup. Pia Makeup ni brand ya makeup guys, lakini haiko Bongo, iko huko nje. Ni ya Norway na hisi. Then natumia hizo concealer zangu. Nimetumia ile concealer ambayo imenizidi weupe mara moja, ambayo hiyo hapo naiona, mara moja mara mbili, ambayo sio kali sana, yani sio nyeupe sana. Kwa hiyo nitaanza nayo, lakini baadaye nitaongeza tena na concealer ambayo kidogo imekuwa nyeupe zaidi kidogo, ili kufanya highlight hapa chini ya macho kwenye makeup yangu isionekane iko dull sana, hiyo imepop vizuri. So na highlight kwenye kidevu, kwenye paji la uso. Then kama nilivyokuambia naongeza hiyo concealer ambayo kidogo imezidi kidogo weupe zaidi ya ile kama ambavyo unaona, lakini sio, unaiona haina ile weupe wa kupitiliza, imenizidi kama shade 2 hivi. Then natumia hiyo Black Opal Stick Foundation kama contour yangu. Mimi natumia hii, nimekuwa nikitumia hii kwenye video zangu nyingi sana, umeona za makeup. Natumia hii Black Opal Stick Foundation kwa ajili ya kucontour. Kwa na contour kwenye mashavu yangu kama hivyo, napandisha hapo juu kuchonga hicho kishavu changu. Kumbuka sijapaka foundation. Lengo ni kwamba hatutaki makeup iwe heavy, iwe nzito. Na pia huhitaji foundation kila kona ya uso wako. Umeona? Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa katika makeup unapopaka makeup. Kama unavyoendelea unakuwa unapunguza, lakini ndio ile makeup haina formula. Ukijua tu vitu ambavyo vinahitajika hivyo. So natumia, then baada ya kucontour natumia hiyo cream blusher. Kuna blusher za powder na kuna blusher za cream. Hii blusher ya cream ni nzuri kwa sababu kwanza haifanyi makeup yako ikawa kama majivu, na inakuwa kama base au msingi wa ile blusher nyingine ambayo utakuja kuipaka juu. Kwa hiyo itakuwa inashika vizuri, inakaa vizuri, yani kila kitu kinakuwa kimetulia kwenye ngozi, na ngozi yako inaonekana umepaka makeup lakini ngozi inaonekana ina unyevu guys. Umeona? Baada hapo natumia coca brush na blend kila kitu nilichopaka. Siri ya makeup nzuri ambayo inatulia kwenye ngozi ni kublend, na pia kujua rangi ya vitu ambavyo unavipaka. Usiende rangi zikawa extra, imekuzidi weupe mara 5. Unakuta mtu anajua kupaka makeup, lakini akipaka wateja wake au akimpaka mtu makeup, yani mtu anaonekana ni mweupe. Ndio maana unakuta watu wengine wanachukia makeup. Kwa hiyo ukijua rangi na ukajua jinsi ya kublend kila kitu. Kuna wengine mtu anajua kwamba kupaka makeup ili lazima awe amepaka, yani kama ni foundation anaijaza. Hata mimi zamani nilikuwa hivyo. Nilikuwa nikipaka foundation, naona nikiijaza yani ndio ngozi inaziba kila kitu, lakini kumbe hapana. Kila kitu kina mahala pake. Kuziba madoa, unaziba, kuna vitu vya kuzibia madoa kama ambavyo nimekuonyesha, na kuna namna ya kuziba kama ambavyo nimekuonyesha. Kwa foundation na yeye ina kazi yake. Yani kila kitu kina kazi yake na kina kiwango chake cha kukipaka. Kwa hiyo ukifanya kwamba nataka kwa sababu hivi unafanya tu unachakachua, mimi nitajaza foundation ili mtu aonekane hana madoa. Hapana. Ndio unakuta zile makeup zinachuja, mtu anapaka makeup inaonekana yani ngozi yake na makeup vinapishana. Baada hapo sana blend ile blusher na contour yangu. Na viblend vyote pamoja kimstari kama ambavyo unaona, napiga. Natumia njia ya kupiga. Mimi napendelea kutumia brush kwenye kublend vitu vyangu, kwenye kupaka makeup, because first of all naona inaenda faster, ina blend faster, na pia inakuwa hainyonyi zile product ambazo nimezipaka. Naona kama sponge nikitumia sponge inakuwa kama product inabaki kwenye sponge, sijui lakini pia nimeshai kutumia sponge na makeup ikakaa vizuri, lakini sio kama ambavyo inakaa nikitumia brush. Kwa hiyo wewe unaangalia kipi kinakuwa kizuri kwako, either kutumia brush au kutumia sponge. Wewe unaangalia kipi kinaenda na kinakupa matokeo mazuri. Then nachonga pua yangu kwa kutumia ile
brush yangu na nini, nasambaza ile kila kitu unachopaka, kisha unakiblend. Ukikiblend na maana kila kitu kinakaa kwenye mstari wake, kinakuwa na kiwango. Unaona? Kwa ndio hivyo wapenzi. Sasa tunaenda kwenye foundation. Kumbuka nimeanza ku highlight na ku contour and then ndo tunaenda kupaka foundation. Foundation yangu natumia L'Oreal True Match ya Paul. Yeah. Kwa hiyo natumia foundation kuchonga contour yangu. Umeona? Na kwa sababu gani pia natumia foundation kupaka huko kwenye mashavu? Kwa sababu humo ndio sehemu ambayo ngozi yangu inahitaji product zaidi ili kuziba yale madoa, kukava yale mapungufu ambayo yapo. Lakini sehemu nyingine kote kuko sawa. Kwa hiyo nimechora kama kimstari chini ya ile contour kwa kutumia foundation ili pia ile foundation itumike kama kitu ambacho kinakuja kuchonga au kufanya ile contour yangu ipop zaidi, yani iwe sharp zaidi. Kuna njia nyingine, kuna watu wanatumia concealer kuchonga hiyo, lakini mimi naonaga kwamba mistari inakuwa mikali. Unakuta hata sometimes kwenye picha naona mbona mistari imekuwa mikali sana, kwa sababu nimetumia kitu ambacho product ambayo ni nyeupe zaidi, wakati nitakiwa tu kutumia product ya rangi yangu kwa sababu ile contour tayari ni nyeusi zaidi yangu. Then tunaenda kuset sasa zile sehemu zote tulizo highlight. Naenda kuset na hiyo loose powder, na natumia hiyo kutoka Kicks ya poda nyepesi, setting powder guys. Kuna setting powder na zile finishing powder. Hii ni setting powder, ni nyepesi zaidi kuliko ile finishing powder. Kwa hii kazi yake na inakuwa nyeupe kidogo zaidi ya ngozi yako. Usichukue ambayo imekuwa kuzidi weupe sana. Na ninapopaka natumia hiyo brush na situmii powder nyingi sana. Si bake moja kwa moja, kwa sababu ukibake utakuta sasa unapaka powder nyingi alafu inakuwa ni kama ngozi inaanza kukakamaa. So na piga hivi, natumia njia ya kupiga kwa kutumia hiyo brush. Kwa hiyo nachomvya poda kidogo na kunguta kama poda nimechota nyingi, hakisha unakunguta kwanza brush, alafu ile inayobaki ndo unaifanya kama una tap hivi kwenye ngozi yako. Unavyo tap ina maana kwa kutumia vile vi texture au vi material vya brush inaenda inapiga kwenye, inaingiliana vizuri kwenye vitundu vyako vya ngozi. Finishing powder, poda ambayo ya rangi yako, hizi zinaitwa finishing powder. Hii ni nzito kidogo kuliko ile nyingine, ni nyepesi. Kwa hiyo nitatumia hii kufanya contour yangu ifanyeje ionekane zaidi, badala ya kutumia ile poda ya loose powder, kwa sababu ile ni nyeupe sana. Ukitumia ile nyeupe sana unakuta mtu anakuwa anapaka makeup, unakuta kuna mistari mikali inaonekana mieupe. Kwa hiyo mimi nikagundua mbinu, nikaona niyo natumia hii, na kuna mtu nimeona anatumia, nikajaribu nikaona inafanya kazi vizuri sana. Inakuwa ndio imesaidia kupopisha contour yako, lakini pia haijakupa ile mistari mikali ambayo inatakiwa ije kublendiwa baadaye. Na huiachi hivyo. Ukiacha hivyo still bado utakuwa na mistari mikali. Natumia tena brush yangu ya poda, naenda naisambaza vizuri. Naipaka sasa pale chini ya ile contour kama hapo. Utaona sasa ile mistari mikali inapotea. Nafanya hivyo kote vizuri kabisa. Unaona kabisa yani inakuwa seamless, yani kila kitu kinajiblend vizuri. Then naenda kuset sasa contour. Kila ambacho unakipaka lazima uset na poda. Contour tumepaka ni ya cream, tuna set na poda. Tunatumia contour kit kutoka Kicks. Nitatumia rangi ya chocolate hapo. Lakini pia unaweza ukatumia contour powder yoyote ambayo unaweza kuipata. Zipo nyingi zimejaa huko. Kwa hiyo unatakiwa lazima uwege unakuwa na contour ya poda na hizo concealer ambazo unatumia. Kwa hiyo ukipaka kitu unakiset. Kwa mfano kama mle kwenye mashavu, kumbuka tulipaka foundation. Kwa hiyo nimeiset kwa kutumia poda ya rangi yangu kama ambavyo umeona nimefanya. Umeona? Na mle kwenye concealer kote nimeset na concealer powder zake za kusetia. Sasa hivi naenda kuchonga pua yangu. Ukiwa unachonga pua, anza huko kwenye nyusi huko. Ukichongea huko kwenye nyusi afu unakuja unaishusha hivi. Kwa sababu hiyo sehemu hapo, sehemu ya nyusi pakiwa papana, utakuta hata pua hata uichonge bado pua yako itaonekana pana. Na unapochonga unahakikisha unajua kwamba pua yako udhaifu wake uko wapi. Wapi iko pana zaidi. Umeona kuna mwingine hapa kwenye nyusi, hapa nyusi zinapokutana ni papana zaidi. Make sure pale hata kama wanja unausogeza ili pawe pembamba, inasaidia hata ukija kuchonga pua inakuwa imekuwa, yani pua inakuwa haijananilia. Inakuwa
imechongeka vizuri. And then huku chini mipua yangu pana huku chini. And then baada sasa napitisha sasa poda nyeupe mule pembeni mwa ile mstari wa contour ya poda nilimopita. Hiyo inasaidia kwamba yule mstari wa contour unachongeka vizuri. Then natumia hiyo blusher sasa. Kumbuka tulishapaka blusher ya cream, tunaenda kuiset sasa na blusher ya poda. Kwa kila kitu ambacho umepaka unakuja kukiset. Kama ni concealer nyeupe unaiset na poda nyeupe. Contour nyeusi unaiset na poda yake nyeusi. Sijui blusher ya cream umepaka unaiset na blusher ya poda. Muone, unaweza kuona nimepaka makeup lakini ngozi yangu inaonekana kote iko sawa, yani imekaa vizuri, na uone makeup kuonekana kama poda zimesimama, yani poda imepausha, imenikakamaza. Hapana, yani ngozi inaonekana iko vizuri, kuna kamngao fulani hivi amazing unakaona sweetheart. So tunaenda sasa ku highlight. Ku highlight unapaka hiyo highlighter, unapaka yoyote ambayo uko nayo. Mimi natumia hiyo, na unaweza napaka tu sasa zile sehemu ambazo nataka ziglow kwenye umo, kwa sababu nguo yangu iko open, ili nikija kupiga picha paka vizuri kwenye mashavu, kwenye pua, muhimili wa pua. Naenda kufanya macho nje, nyusi, afu narudi. Nimeshamaliza nyusi na video ya nyusi jinsi ninavyopakaga hizi nyusi zangu zinaonekana wanja uko very natural. Yeah. So kwa lipstick tunatumia hiyo concealer nyeupe. Maana nilitaka kuanza kupaka concealer nyeusi kabla ya kutumia concealer nyeupe. Naanza na concealer nyeupe, napaka ili kusawazisha rangi ya midomo yangu na kufanya nitakachokuja kukipaka juu kishike vizuri. So naanza kupaka hiyo concealer nyeupe, then naisambaza vizuri. Baada ya kuisambaza sasa ikikaa sawa, naenda sana natumia concealer yangu nyeusi au ile black opacity foundation. Kama una foundation ya cream unaweza kutumia, au unatumia concealer ambayo ni dark, ndio ambayo hii sasa ndio lipstick yetu ya leo. Hatupaki lipstick ya aina yoyote, tutatumia hii concealer nyeusi au black foundation nyeusi kwa ajili ya paka midomo yetu, kwa sababu tunataka a neutral look. Unaweza kuona jicho langu limekaa vizuri. Naendelea kupaka hiyo, kwa sababu tunataka neutral look, nude na nini, tunapaka kila kitu. Atupaki marangi, atupaki lipstick ya rangi, tunapaka lipstick ambayo iko nude. Ya, unaweza kuona jicho langu pia limekaa vizuri, makeup yangu ya jicho imekaa vizuri. Unaweza kuona ngozi yangu kwa karibu. Nimepaka makeup lakini unaona ngozi imekaa vizuri, na pia unaona ina mngao fulani hivi ambao uko natural. Ina mngao na makeup haionekani nzito. So kila kitu kiko kwa wakati wake. Unaweza kuona blusher imekaa mahala pake, highlighter imekaa mahala pake. Then naenda kuongeza tu lip gloss kwa juu. Unaweza kutumia lip gloss ya aina yoyote ambayo unaweza kuipata, my darlings. Asante sana kwa kuangalia hii video. Usisahau kusubscribe please. Na pia kuna channel yangu ya video, la video kwa ajili ya English, my English version channel. It goes by the name Styled by Helen. Nitaweka link kwenye description box. Thank you so much for clicking. Nitaweka pia channel yangu ya vlog. Bye.